good people, today we are doing a simple song, Kijito Cha Utakaso, a very wonderful, powerful hymn. So I'm going to teach you the tutorials on how to play Kijito Cha Utakaso. Kijito Cha Utakaso ni damu ya Yesu. So this is how the song plays. Let's do it in 2, 3, 1. Kijito Cha Utakaso ni damu ya Yesu. Bwana utakaso